touch is a miba. Nianze na wapi, nimalize na wapi? Kando katikati haya twende basi. Nianze na wapi, nimalize na wapi? Kando katikati haya twende basi. Cheza na mimi, twende paka chini. Kando katikati, kurugu sitaki. Cheza na mimi, twende paka chini. Kando katikati, kurugu sitaki. Yekide, tucheze wote, yekide. Kide mwana wakuhusi mama dede Ariche malole zungulu shachumu Aula gedede Minokano na kucheki Mashamba mana breki Ariche malole, ariche mabreki Mana cheki cheki So vine kide kide mwana wakuhusi mama dede Ariche malole zungulu shachumu Aula gedede Minokano na kucheki Mashamba mana breki Ariche malole, ariche mabreki Mana cheki cheki Kide mazee ni kazi kutoka kwa msanii ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana. Dazzle is the name mazee akiwa ameshirikiana na Susumila. Susumila juzi kafunga ndoa mazee kafanya harusi ambayo ilisherekewa pale Mombasani. Yani ilikuwa ni harusi nzuri sana. Hongera kwa Susumila, sasa hivi amepiga hatua nyingine ambayo ni muhimu sana kuingia katika maisha ya ndoa. Ni msanii, najua majukumu ya kisanii ni mengi, lakini pia lazima upate mke ambaye anakuelewa. Anyway, ni Mseto East Africa, ni show ambayo unaielewa zaidi. Show ambayo ina represent East Africa. Salute mazee kwa watu wangu ambao wanahakisha kwamba wanafanikisha Mseto East Africa kwenye Twitter. Wanaingia kwenye mitandao kuhakikisha kwamba wanapiga kura za kutosha kwa ajili ya Bingwa Awards. Usisahau kupiga kura Mseto East Africa. Unaandika tu, unachukua simu yako, unaenda kwenye message, unaandika BMA 048, unashikanisha neno BMA 048, alafu unatuma kwa 21566 kuisupport Mseto East Africa kwenye tuzo za Bingwa, kwa sababu hii hapa ndio show ya mabingwa, show Bingwa. Asante sana kwa kutazama mtu wangu. Nataka nikupatie kazi nyingine tena nzuri sana. Hii hapa ni kazi ambayo amefanya msanii kutoka Tanzania ambaye kitambo alitamba na ngoma ambayo kama kidato kimoja. Utunzi wake, sauti yake jamaa inamfanya aka different, yani tofauti kabisa. Hii hapa ni kazi ambayo amekuja kwa ajili ya kuweza kuonesha umuhimu wa mke nyumbani. Unapokuwa na mke mzuri, ukitaka mke wako akutreat vizuri, jifunze desturi ya kuweza kumsifia. Msifie wife anapokupikia chakula kizuri, mwambie amefanya vizuri. Unajua amekupikia chakula kizuri, amejipamba vizuri, ametengeneza nywele ameonekana vizuri. Usisite kabisa kumwambia mke wangu leo unapendeza, kwa sababu ukimsifia wife wako pia inabidi akupatie pia upendo zaidi na akutreat vizuri zaidi. Kwa hivyo ndoa ili iweze kufanikiwa, lazima uweze kuishi vizuri na mke wako, na mke wako aishi vizuri na akutreat vizuri, umtreat vizuri, maisha yaendelee. Mtu wangu, cheki hiyo kazi, msifie wife. JI Mseto East Africa. Stay to cafe nesigali. Mimi najua siri ya penzi kupendana, tena najua sumu ya penzi kugombana, sababu najua mimi na wewe twapendana, na kuwa pia hatutoa hii kugombana. Mimi najua siri ya penzi kupendana, tena najua sumu ya penzi kugombana, sababu najua mimi na wewe twapendana, na kuwa pia hatutoa hii kugombana. Wangu mamito, senyorito, mabibito, oh, my heartito, sweetito, my potato. Wangu mamito, senyorito, mabibito, oh, my heartito, sweetito, my potato. Wewe kwangu ni muhimu kama ndimu kwenye kachumbari. Kukupenda sio ni hatari. Wewe kwangu ni muhimu kama ndimu kwenye kachumbari. Ushanitia wazimu. Kukupenda sio ni hatari. Usinione napendeza, mimi nimeongeza. Vishavu vimenitoka, sifa zote usifie wife. Huduma ninavyotaka, usafi ninapotoka. Ukamka nisifie, sifa zote usifie wife. Usinione napendeza, mwili nimeongeza. Vishavu vimenitoka, sifa zote usifie wife. Huduma ninavyotaka, usafi ninapotoka.
sifa zote sifie waifu. Mzee napendwa sijui wewe, masaji na kandwa sijui wewe, mzee napendwa sijui wewe, masaji na kandwa sijui wewe, moyoni waniwasha kama pipi ya kifua, natamani ni kunyonye kama pipi ya maziwa. Wanafiki wazushi wapambe, wakileta zao tu wapige pembe, tusirudi nyuma mbele tusonge, tusonge mimi na we. Wanafiki wazushi wapambe, wakileta zao tu wapige pembe, tusirudi nyuma mbele tusonge, tusonge mimi na we. Wangu mamito, senyorito, mabibito, sifa zote sifie waifu. Ukumbani na nafata usafini na potoka, kani sifie sifa zote sifie waifu. Usinione na kongeza mili mime wangeza, shavu vime nitoka sifa zote sifie waifu. Ukumbani na nafata usafini na potoka, kani sifie sifa zote sifie waifu. Emiake kika chenda ndia kumamu kune kumana hee.